Cameras down. Mission is a go. Find out everything you can about the Nano. No way! They nailed the Nano cell! Kidana mikono tu! Pone... na... Tapa... No tembe! Tembea! Leo utajua chapte kamoto! Mikono tu no utembe! Kidana... Tembea! Tunaenda hivi! Hivi! Tembea! Unangalia? Kijana tajiri juu ya mikono. It's Nano.